Hey, mjomba wangu. Niambie binamu. Safi, habari yako? Shwari. Unaendeleaje? Baridi. Uko vizuri kabisa? Niko viedi. Shida nini? Shida ipo. Shaanza kunihubiria. Sio nishaanza kuhubiria mjomba wangu. Ujue huu mtani umechafuka. Kila ukipita story ni wewe. Kila ukipita story ni wewe. Mjomba wangu. Ujue unaniweka kwenye mazingira magumu. Sasa wewe mjomba, mazingira magumu yapi mimi nakuweka? Mimi si unajua ni mwenyekiti. Jua wewe dola serikali. Basi wananchi kila siku wanakuja nyumbani kwangu. Yaani mlango ashaugonga mpaka sasa hivi mlango ushakuwa na sugu. Kwa sababu yako wewe. Sasa hapo ati sugu mlango wako tu na vidole vyao vinaota sugu. Achana nao, sikutie stress. Sio niachane nao. Kwa sababu mjomba wangu wewe utakavyoenda kunyia debe pale Segelea, mimi sitopendezwa na hicho kitu. Mimi na vipi? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ama swala jela hakuna laenda. Kama ushaanza kunyenyea. Unajua unachokifanya, mimi ningekushauri labda ujaribu kupunguza kidogo hayo matukio mjomba. Sasa hapo mwanangu, ungekazia kidogo. Kupunguza hapana, ila ndo naongeza. Basi serikali nyesi mmeweka sheria na sheria zipo ili zivunjwe. Sasa wewe endelea kukazia sheria yako, mimi naendelea kukazia kuivunja. Bila mistori na wewe sina. Shika hiyo. Kanyo soda mbele umeongea sana. Aisee, mko wangu ameshindikana. Kwa staili hii sijui kama atapona. Naomba samaki hapo chini. Wewe mwenyekiti, sio mwenyekiti. Naomba samaki hapo. Give me fish. Na hamu ya kula samaki wa mtoni. Sasa unaomba ya kula samaki hapo, wanauza samaki hapo. Haya, trot. Kwa sinye si mnakimbia jeshi form 6, mkimaliza mnaenda kukaa ofisini field. Mnakimbia jeshi. Lala hapo. Hili kijana unajua unachokiongea, lakini wewe utatuambia hilo jeshi hiyo mwenyekiti umeufuataje. Trot chini hapo, tope. Chezea tope. Nachezeaje tope sasa? Haya, ongelea. Piga raundi tano. Raundi tano kivipi? Tuondoke. Tuondoke kwenda wapi? Rudi hivi. Rudi. Wa. Trot. Twende. Twende. Rudi huku. Mpaka utaki. Ile 2000 utarudi. Lala. Lala chini. Binuka. Mlembe. Wea. Mwisha kiswahili basi mlembe. Shindana. Haya, twende. Trot. Vingi. Chukua tope jipaka. Hapa hamna tope bwana wewe. Lala! Anjo hapa nilipo hapa. Kijana, unaonea huruma wazee wako kijana. Wewe bado mtoto mdogo sana wewe. Sema wewe ni sema haya maneno afu nakuachia. Wewe ni muhuni uliyeshindikana Afrika na dunia nzima inakutizama wewe. Sema hayo maneno basi. Maneno gani niseme? Sema wewe ni muhuni uliyeshindikana Afrika na dunia nzima inakutizama. Wewe ni muhuni unayewezekana kwa dunia nzima inayokutazama. Naiwezekana. Mimi nawezekana. Ndio unawezekana. Samani. Naye shindikana dunia nzima. Haya, nyanyua birago tembea.
chezesha nyama hizo. Shetani wa Yanga. Wabila, nini mbaya? Njomba, usione hivi. Mtu mzima leo nimezalilishwa kama unavyoona. Nimeogeshwa maji kule bondeni kule kwenye kile kimto. Yaani bila umebaragazwa kwenye maji. Bali kafanya unyama huo. Hii kijana gani anajiita muuni sijui aloshindikana sijui yani nakwambia. Yaani unavyoniona hivi. Yaani nimepigwa mapanga mwili wote. Hoi, hoi unavyoniona hivi. Babake jumba jicho. Udogo mshezi kweli yani. Sikia bila. Kaoge. Nae. Kaoge. Hivu dogo ananichukuliaje mimi huyu? Anuwa kila akinya uwezi kumkamata. Kila akinya umkamati. Sasa huyu. Dawa yake dogo. Ya dogo sumekiwasha. Bila kibaliza. Mawazo kichwani hatali. Macho kwenye dali silali. Inakuja taswila kwa... He he, mwenyekiti. Kulikoni, mbona hivyo tena? Unaniuliza, mimi naambia wananchi wangu jamani tufanye maendeleo twendeni tukatengeneze barabara mazingira yao vizuri. Kila siku mnasema serikali serikali. Sasa leo nimeamua kuingia mimi mwenyewe kazini. Kama unavyoniona hivyo, utasubiria serikali mpaka lini? Sasa mwenyekiti kazini hauna chepe, hauna jembe, hauna shoka, hauna chochote, ulikuwa unachimba na mikono? Wewe hayo hayakuhusu binti. Mimi ndo tayari nishaonyesha kusema mimi nimeanza, nyinyi mtamaliza. Kwa heri. Haya sawa mwenyekiti. Makubwa. Nyinyi sasa hivi ni mnazingua. Mimi nawatetea nyinyi kwa polisi kila siku na kula nao njama. Alafu nyinyi mnaanza kufanya vitu vya ajabu, nyinyi mnafanya nini sasa? Sasa nini na kina nani akati wewe ndo nakuona upo kwenye hali hiyo, nini na kina nani sasa? Sasa nyinyi sikilizeni, huo unionu mnaofanya huo. Mimi sasa hivi siwatetei tena, kitakachowapata ni shauri yenu. Mimi nishachoka. Nisikilize sasa mbona unanichanganya bwana, unavyosema au ni mtaje muni gani kakufanyia hivyo? Sio unavyonichanganya na mimi ujue. Mimi siwezi kufanyia kitu kama hicho, na ni nani anayokuja kuchafua kwako? Ajue watu akufanyia hivi mpaka anakuja kufanyia wewe mzee. Eh? Wewe na marafiki zako, nyinyi mnajijua nyinyi wenyewe. Kuna wao wengine zaidi yenu hapa mtaani. Mzee nisikilize, mimi nakuheshimu sana. Mimi nakuheshimu sana mwenyekiti, sawa? Mimi siwezi kufanyia kitu kama hicho. Naomba niambie nani kakufanyia kitu kama hicho, nimradi mimi nijue nafanya nini. Sasa unaponichanganya na mimi kwenye mambo hayo mzee, unakuwa unanikosea. Sasa sikiliza nikwambie. Mimi kuanzia sasa hivi najivua, kitakachowakuta ni shauri yenu. Manake mimi nimechoka sasa kuongea na nyinyi kila siku. Mambo gani hayo mnafanya? Eh? Mimi kila siku nahangaikia nyinyi, kila siku nahangaikia kama vijana wangu. Lakini nyinyi bado mnazingua. Sasa kitakacho wakuta mimi sipo. Mawazo kichwani hatari. Okay, baridi tunatafutana mtaani sasa. Macho kwenye dali silali. Inakuja taswira kwa mbali. Nimezimika kweli. Sitokusahau. Hey. Mambo wewe. Sitokusahau. Ehe, afadhali nimekukuta. Wewe kaka yako jambazi uko wapi? Nachotaka muhame hapa. Nimeshawachoka. Kaka yako sio wa kunigaragaza mimi kwenye matope kama mtoto mdogo. Sasa tunaenda wapi? Mnama mnaenda wapi unaniuliza mimi? Utajua wewe na kaka yako kwa kwenda. Nyumba sio ipo hapa moja. Nenda huko, nenda mkatafute sehemu ya kuishi huko. Nishachoka mimi. Kila siku kelele kelele kelele. Na nisiwakute umwambie kabisa. Nikirudi nisiwakute hapa. Kakufanyia nini kwani? Usiniulize mimi. Mawazo kichwani hatali. Macho kwenye dali silali. Inakuja taswira kwa mbali. Nimezimika kweli. Sitokusahau. Sasa vipi bwana? Mpishe vitu bwana. Kachi. Kaka vipi? Kaa chini. Kaza bana. Mniache nipite bana. Dobo kae chini. Bombo clash. Kaza nini bana blaza? Kaza simu nimeipenda. Nimeipenda sasa simu yangu tena nini bana? Phoenix. Mbabe hilo nimeipenda.
Sasa bana, brother bana, kuna mtu anamfuata bana. Naomba t-shirt. Brother, una ba t-shirt nzuri unaisha. Basi ngoja nikuvune mwenye ngoja. Ngoja. Mbona siku hizi amsumbui tukatoa damu? Mbona mnakuwa mnatoa haraka? Sumbua nikutoe damu. Sasa nizumbue vipi tena kati mpanga hiyo? Naomba viatu, unapenda viatu bana? Za brother paka viatu mimi nitatembea je bana? Naomba viatu. Bana brother bana, acha. Ameza vetu vangu bana hivi bana da. Naomba boxer hiyo, boxer chafu nimekumbuka. Boxer chafu atembea. Tembea. Ameza vitu vangu bana. Ameza balloon. Hoya. Wewe mjom, mbona unitafutia matatizo? Umekabwa vizuri, nataka tukutoe damu. Hiyo ni alama. Chata namba imepita. Chado master sui nani wa chumba. Mpite hapo. Fatu. Oya vipi? Sandra. Vipi babu, ongea, shida nini? Dada nanzingua bana, mtu wewe ukachani kava yule jamaa na wote wanitaita, wanita nini sasa? Alokuibia nani? Sasa ongea kama mtoto wa kiume, vipi wewe babu? Mimi simjui jamaa mmoja na matrend hivi. Kuba babake, kuba babake, nyuma jichokanya. Ah! Oya dada unatangaza bana. Hivi Juma ana shida gani udogo kula deki? Yaani sasa mnataka ninyi kasharisha. Udogo huyo.